Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wapendwa wasikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania. Hii ni sauti ya Sabina Geleja nikikualika katika kipindi cha neno la Mungu, kipindi kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Hukujia hewani mara mbili kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa, saa 3 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake husikiwa siku hizo hizo saa 4 usiku mpaka saa 5 ya usiku. Katika studio hizi pamoja nami ni naye msimamizi wa kipindi, mwinjilisti Godfrey Bakuza. Kwa pamoja tunayo heshima na furaha kubwa mbele za Bwana kukualika usafiri katika Taa ya Miguu kwa takriban dakika 59 zijazo. Tuombe. Ukuu una wewe Mungu Jehova, zaidi yako hakuna Mungu. Tunakushukuru na kukutukuza. Imekuwea vema wewe utuketishe miguuni pako wakati huu, uweze kutusikizisha maneno ya uzima, ili jina lako litukuzwe milele na milele na milele na milele, katika jina la Yesu Kristo, amina. Wapendwa wasikilizaji, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Maranatha. Hii ni salamu ambayo Paulo aliitumia sana kuwaaga wa Korinto. Alipokuwa akimaliza safari au mkutano na wa Korinto, alipenda kusema Maranatha. Maana yake Bwana anarudi. Na ndivyo ilivyo. Bwana Yesu anarudi. Nasema hivi, Bwana Yesu anarudi. Na kama anarudi, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Taa ya Miguu leo inalo somo linalosema, je, wewe ni kifaranga mtukutu au umeturia chini ya mabawa ya mama kuku? Je, wewe ni kifaranga mtukutu au ni yule uliyetulia chini ya mabawa ya mama kuku? Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Somo hili msingi wake ni maandiko katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu, sura ya 23 mstari wa 37b. Mathayo 23 mstari wa 37b. Neno linasema, ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Angalia jinsi Mungu anavyotaka maisha yetu yawe. Angalia jinsi Mungu anavyokusudia mema kwetu sisi. Fuatilia katika andiko hili jinsi ambavyo Mungu anakutakia wewe mema, ananitakia mimi mema. Anafananisha uangalizi wake na uangalizi wa kuku anavyoangalia vifaranga vyake. Mungu anasema huwa anataka kutukusanya pamoja. Anataka kutukusanya pamoja kama vile kuku avikusanyazo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake.
Lakini kinachomsikitisha Mungu ni kwamba tumekataa kukusanywa. Tumekataa kukusanywa chini ya mabawa ya Mungu. Tumekataa. Unajua uumbaji wa Mungu. Uumbaji wa Mungu. Hmm? Alivyomuumba kuku. Akampa mabawa yale. Yana kazi nyingi. Lakini kazi moja hapo kubwa ni kwamba anapo akishataga mayai ametimiza idadi anayotaka kuatamia, yale mabawa yanamsaidia kuatamia. Tunajua kwamba kuku anapasa kuatamia kwa muda wa siku 21 ili mayai yale yaweze kutotoa vifaranga. Na vifaranga wakishatoka, mama kuku ana wajibu wa kulinda vifaranga. Watatoka nje, watatembea tembea, akiona kuna hatari, mwewe yuko mahali fulani anazengea zengea, anawakusanya, anavikusanya vile vifaranga vyake chini ya mabawa yake. Anawafunika kwa mabawa yake. Ni ulinzi tosha. Kifaranga cha kuku hakiwezi kutegemea ulinzi mwingine zaidi ya chini ya mabawa ya mama yake. Hakuna. Yani hata wewe unayemfuga yule kuku, uwezi ukamlinda kifaranga kama yeye mama kuku anavyoweza kuwalinda kwa mabawa yake. Yani chini ya mabawa ya mama kuku ndiko kwenye ulinzi wa uhakika. Ulinzi madhubuti. Ulinzi wa kutosha. Na nimesema uumbaji wa Mungu ni wa ajabu. Kuku akisha watamia wale vifaranga kwenye uwanja hivi wamekaa hapo, amewaficha chini ya mabawa yale. Alafu akaja mwewe. Akaanza kuzunguka zunguka kwenye lile eneo huko juu angani. Anaona kabisa yule kuku pale ameficha vifaranga vyake. Hata mwewe anajua ukaaji wa mama kuku ambaye chini ya mabawa yake kuna vifaranga. Mwewe anajua. Kwa hiyo utaona akizunguka zunguka kule angani usawa wa eneo la huyu kuku ambaye anajua hakika chini ya mabawa pale vipo vifaranga. Kitu cha ajabu alichokifanya Mungu katika uumbaji. Mwewe pamoja na nguvu zake zote, pamoja na uweza wake wote aliopewa, ya namna ya kujipatia kitoweo au kupata chakula, hakuna mwewe anayediriki kushuka chini pale alipo mama kuku, alafu akanyanyua mabawa ya mama kuku, akatoa kifaranga kaondoka nacho. Hicho kitu hakuna. Hakiwezekani. Hello? Tubuni. Kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mwewe hawezi kunyanyua mabawa ya kuku, akamtoa kifaranga, akaruka naye. Hicho kitu hakiwezekani. Ukiona mwewe amefanikiwa kumpata kifaranga ambaye alikuwa ameatamiwa na mama yake, ujue ndio yule kifaranga mtukutu. Amekaa huko chini ya mabawa ya mama. Alafu katika utukutu wake anasema, nishaka sana huku chini. Ngoja nichungulia kidogo huku nje. Anachomoza. Akichomoza tu mwewe anaye. Ndio maana somo leo linauliza, je, wewe ni yule kifaranga mtukutu? Au huwa unatulia chini ya mbawa za mama kuku? Mungu anasema, ni mara ngapi? Ni mara ngapi nimetaka kuwakusanya pamoja? Kama vile kuku avikusanyavyo pamoja vifaranga vyake chini ya mabawa yake, lakini hamkutaka. Watu hawataki kukusanywa chini ya mbawa za Mungu. Watu hawataki ulinzi wa Mungu.
Watu hawataki uongozi wa Mungu. Watu hawataki kulindwa na huyu Mungu. Wanajiamulia njia zao. Wanatoka chini ya ulinzi wa Mungu. Huko nje, wao kisha toka, mwewe lazima kuchukue. Mwewe, yani mwewe anakaa kizengea, anangoja vifaranga watukutu. Nimekuambia hivi. Uumbaji wa Mungu unakataa kata kata. Kwamba mwewe anaweza akanyanyua mabawa ya mama kuku akachomoa kifaranga. Haiwezekani. Hakuna mwewe wa namna hiyo. Mungu hajaumba mwewe wa namna hiyo. Vifaranga waliotulia na wanaotulia chini ya mbawa za mama yao, hakuna mwewe anaweza kuwachukua. Hayupo. Lakini vifaranga watukutu wanaona kwamba wamechoka kukaa ndani ya mbawa, wanachomoza kidogo tu, mwewe hayuko mbali. Halo? Mwewe hayuko mbali. Anangoja vifaranga watukutu. Ndio taa ya miguu inauliza, wewe ni kifaranga mtukutu? Unayeona umechoshwa kulindwa na Mungu, umechoshwa kukaa chini ya ulinzi wa Mungu, umechoshwa kukaa katika sheria za Mungu. Kwa hiyo unachomoka, unasema nimechoka kuishi katika sheria za Mungu, unachomoka kwenye sheria za Mungu. Aha, wewe chomoka na utukutu wako wewe kifaranga. Ukichomoka tu mwewe anao. Wewe unaye mwewe na mwewe ana wewe. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Je, wewe ni kifaranga mtukutu? Katika Injili ya Yohana sura ile ya 15. Injili ya Yohana sura ya 15. Mstari wa 4. Tutasoma mpaka wa 10. Yohana 15 mstari wa 4 mpaka wa 10. Biblia inasema, kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kaeni wapi? Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake, lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi, ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu, hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Eh? Yani mtu asipokaa ndani ya mabawa, asipokaa chini ya mabawa ya Mungu, kama ambavyo Mungu anasema ametaka mara nyingi kutukusanya chini ya mabawa yake. Kuna watu hawataki kukaa huko chini ya mabawa. Sasa utaki kukaa chini ya mabawa, ukatoka nje, ndio unakuwa umetupwa. Kwa sababu ukishatoka nje ya mabawa ya Mungu, lazima mwewe akudake. Yani yako mambo mawili, ni kimoja tu. Ama uko salama chini ya mabawa ya Mungu, uko salama katika sheria za Mungu, uko salama katika ulinzi wa Mungu, au umetoka nje ya hizo na mwewe amekudaka. Kwa mwewe hakuna usalama. Aleluya. Hai. Mstari wa 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Aha. Wale watu wenye kulalamika na kunungunika na kupiga simu taa ya miguu, mtumishi nimeomba sana, kimbona sijapata. Swali hapa. Maneno ya Mungu yamekaa ipasavyo ndani yako? Umekaa ndani ya Mungu ipasavyo? Na maneno ya Mungu yako ndani yako ipasavyo? Kwa sababu hapa tunapewa kanuni. Hii kanuni si ya Sabina, ni kanuni ya kibiblia. Mstari wa 7 wa Injili ya Yohana 15. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Hiyo ndio kanuni. Wao usiende tu na andiko moja. Mbona Mungu amesema ombeni mtapewa? Mimi naomba sijapewa. Mungu amesema ombeni mtapewa. Mungu amesema
unaanza kunukuu, hiyo ni Mathayo 7:7. Inayosema ombeni mtapewa. Watu wanang'ang'ana na hiyo tu. Mungu amesema ombeni mtapewa. Mbona mimi naomba sipewi? Hmm? Wengine wanang'ang'ana na Yohana 14 mstari wa 13 unaosema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Watu wanang'ang'ana na hayo maandiko. Wanasema mbona hatupewi? Eh? Mathayo 7:7, Mungu amesema ombeni mtapewa, mbona hatupewi? Eh? Yohana 14:13, Yesu amesema, mkiomba lolote kwa jina langu, eh? Hilo nitalifanya. Sikia. Biblia, neno la Mungu ni sheria. Na hii ni sheria kuu. Haleluya. Biblia ni sheria kuu. Ukienda mahakamani, unaposomewa hukumu au mwenendo wa kesi, hakimu hawezi kunukuu kifungu kimoja tu cha sheria. Atakuambia kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba fulani, kifungu kidogo namba fulani, kikisoma kwa pamoja na kifungu namba fulani cha mwaka fulani. Haleluya. Vifungu vya sheria vinasomwa kwa pamoja, not in isolation. Havisomwi kimoja kipeke yake peke yake. Huwezi ukatengeneza sheria kwa njia hiyo. Shujaa msaaba inuliwe. Vifungu vya sheria vinasomwa kwa pamoja, ndio vinatimilika, ndio sheria inakuwa imetimilika. Haleluya. Sasa wewe, hicho kifungu chako ulichoking'ang'ania, ombeni mtapewa, Mathayo 7. Umeng'ang'ania Yohana 14:13, umeng'ang'ania mbona Mungu afanye? Soma kwa pamoja na Yohana 15:7. Inayosema, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Lakini soma pia kwa pamoja. Wewe unayesema Mathayo 7:7 ifanyi kazi. Soma kwa pamoja hicho kifungu cha sheria na kifungu hiki tena, Yohana 15 mstari wa 16. Yohana 15 mstari wa 16. Biblia inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Nami nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Tunaenda patamu sasa. Ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tunamsikia hapa Yesu, yani anasema hivi, wewe umesoma Mathayo 7:7, ukaishikia bango, ukatulia, ukalaumu kwamba Mathayo 7:7 imeexpire. Hakuna kuexpire. Mwingine kaishikia bango Yohana 14:13, mkiniomba lolote, hii imeexpire, mbona ifanyi kazi? Haijaexpire. Vifungu vya sheria ili kutengeneza sheria iliyotimilika vinasomwa kwa pamoja. Kwa pamoja. Sasa angalia hii Yohana 15:16. Anasema, narudia, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi. Nami nikawaweka muende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Ili nini? Ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Umeona kanuni ya kupokea? Umeona kanuni ya kupokea mahitaji yako unayoomba kwa Bwana? Sio habari ya Mathayo 7 peke yake, 7:7, sio habari ya Yohana 14:13 peke yake. Kuna hivi vifungu vya Yohana 15, Yohana 15:7 na Yohana 15:16. Kwa wewe unapopeleka hoja zako mbele za Mungu, unapoomba hivyo vitu vyako, unapojenga hoja zako mbele za Mungu, Mungu anakusikiliza vizuri tu. Haleluya. Alafu anawauliza malaika, angalieni kapu la huyu mtu, kuna matunda?
siyo kuna makapu, siyo kuna nini. Lakini kwa vyovyote kuna vyombo kule mbinguni ambavyo vinaingiza na kuweka matunda. Si tumesoma hapo? Tumewekwa ili nini? Tuzae matunda. Na matunda hayo yapate kukaa. Yani lile tunda unalomzalia Mungu likifika kule kwenye kapu lako linakaa, haliyeyuki. Halinaga expiry date. Tunda ukizaa lilotaka Mungu linakaa. Unapopeleka maombi yako Mungu najenga na hoja, nataka hiki na hiki, naomba hiki na hiki. Mungu anaangalia matunda. Yani kabla hajaamua kukupa hicho kitu, lazima mkubaliane, yani lazima jiridhishe. Unayo matunda? Hayo sio maneno ya Sabina. Si nimekusomea Injili ya Yohana 15 mstari wa 16. Matunda yenu, nimeweka mzae matunda na matunda yapate kukaa. Yani yasiwe matunda ambayo ukipiga mluzi mara moja imeyuka. Matunda yenye kukaa. Mmewekwa kuzaa matunda. Sasa yale matunda ndio Mungu anayaangalia sasa unapoomba. Je, yapo? Matunda yakiwepo, Yesu anasema lolote muombalo Baba kwa jina langu atawapeni. Haleluya. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Somo linasema wewe je ni kifaranga mtukutu? Maana Mungu anasema anataka kutukusanya, mara nyingi anataka kutukusanya chini ya sheria zake. Tuishi katika neno lake, tuishi katika sheria zake. Lakini tumekataa kuishi kwenye sheria. Tumekataa kuishi kwenye utaratibu wa Mungu. Utaratibu wa mama kuku ni kuwalinda watoto chini ya mbawa zake. Lakini sisi tumekataa. Tunataka kuchungulia nje kukoje. Sasa huko nje mwewe anapita. Mwewe hakai mbali na mama kuku ambako anauhakika kwamba chini ya mbawa hizi kuna kitoweo. Mwewe anazengezenge hapo hapo. Akitarajia watakuwepo watukutu. Wanaochomoza nje. Wamechoka kukaa kwenye sheria za mbawa za mama kuku. Haleluya. Nilikuwa nakusomea, tulikuwa katika hiyo Yohana 15 mstari wa 4 mpaka wa 10. Tukiangalia namna ambavyo Yesu amesema tukae ndani yake. Tusiondoke ndani yake. Na maneno yake yakae ndani yetu. Sisi tukae ndani yake, lakini watu wamekuwa vifaranga watukutu. Wamechoshwa kukaa ndani ya neno la Mungu. Wamechoshwa kuishi ndani ya neno la Mungu. Wanaamua kuishi kwa maneno yao wenyewe. Wanaamua kuishi kwa mipangilio yao wenyewe. Wanaamua kuishi kwa taratibu zao wenyewe. Na sio zile taratibu za chini ya mbawa ya mama kuku. Watu hawataki tena mbawa za kuku. Wanataka nje huko wakachungulie kidogo. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tulikuwa kwenye mstari wa 7. Twende wa 8. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzavyo sana. Nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Mstari wa 9. Kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Hey. Kaeni katika pendo langu. Mungu anasema mara ngapi nimetaka kuwakusanya chini ya mbawa zangu, kama ambavyo kuku anakusanya vifaranga vyake, lakini mmekataa. Mama kuku hana namna nyingine ya kuonyesha upendo kwa vifaranga zaidi ya kutoa mabawa yake ya walinde na mwewe. Hiyo ndio namna kuku anaonyesha upendo kwa vifaranga. Hiyo ndio namna kuku anaonyesha kujali, kwamba mama kuku anajali vifaranga vyake kwa kuwakusanya chini ya mbawa zake ili wawe salama. Nimekuambia hakuna mwewe mwenye ubavu wa kunyanyua mbawa za kuku atoe huko kifaranga. Hayupo na hata kuwepo. Uumbaji wa Mungu unakataa. Mwewe hawezi kunyanyua mbawa za kuku. Hawezi kudiriki. Atazengea pale pembeni asubiri kifaranga mtukutu atakaye chomoza nje. Sasa hapa Mungu anasema, kama mimi, Yesu huyo anaongea, kama mimi kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Wewe mbona unakuwa kifaranga mtukutu? Hutaki kukaa katika pendo la Yesu. Umekuwa kifaranga mtukutu.
hukai katika pendo la Yesu. Mama kuku anaonyesha upendo wake kwa kuwaweka vifaranga kuwakusanya chini ya mbawa zake. Wewe mbona unakuwa mtukutu, hutaki kukaa chini ya hili pendo, hutaki kukaa katika upendo wa mama? Halo? Yesu anasema, kaeni katika pendo langu. Watu wanaondoka katika pendo la Yesu. Wengine ambao hawajaingia ndio hawataki kuingia katika pendo la Yesu. Unajidanganya huko nje uliko ndugu. Wewe kama hujampa Yesu maisha yako, ukaingia katika pendo la Yesu, unapoteza muda. Unapoteza muda. Ingia leo katika pendo la Yesu, ndiko kwenye usalama. Kama ambavyo vifaranga wanakuwa salama chini ya mbawa za mama yao, ndivyo ambavyo Yesu anakuweka wewe kuwa salama katika pendo lake. Ingia leo katika pendo lake. Wewe ambaye hujaokoka, wewe ambaye hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ingia leo katika pendo la Yesu. Yesu anasema, kaeni katika pendo langu. Maana nje ya pendo la Yesu ni hasara, nje ya pendo la Yesu ni mauti, nje ya pendo la Yesu ni mauti mara mbili. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Iko hivi. Ukizaliwa mara moja katika maisha haya, utakufa mara mbili. Ukizaliwa mara moja, utakufa mara mbili. Na ukizaliwa mara mbili, utakufa mara moja. Halo? Hilo sio fumbo gumu. Kuzaliwa mara moja, manake si umezaliwa kwa mama na baba. Umezaliwa katika mwili. Alafu ukaishi wewe utaki kuzaliwa mara ya pili kwa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hutaki kuzaliwa mara ya pili. Utakufa mara mbili, utakufa vifo viwili. Utakufa kifo cha mwili huu, alafu utakufa ile mauti ya pili tunayoisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura 21 mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8. Biblia inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Haleluya. Kwa hiyo kuna mauti mbili. Aliyezaliwa mara moja akaishia kuzaliwa mara moja, atakufa mara mbili. Sisi tuliozaliwa mara mbili, tutakufa mara moja. Chagua leo. Chagua leo. Kubaki ungali umezaliwa mara moja, alafu ufe mara mbili. Chagua leo. Au uzaliwe mara mbili kama mimi nilivyozaliwa mara mbili. Kifo kikija na kufa mara moja tu, hakiwezi kunirudia tena. Chagua leo. Ama uzaliwe mara moja ufe mara mbili, au uzaliwe mara mbili ufe mara moja. Chagua leo. Taya miguu iko hewani kukupa kuchagua leo. Unachagua kufa mara moja au kufa mara mbili? Ukizaliwa mara ya pili kama Nikodemo alivyomwambia Yesu pale, hivi anawezaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Yesu akamwelezea Nikodemo, kama unaamua leo kuzaliwa mara ya pili, wewe unaisikia sauti hii, ujue wazi kifo chako ni kimoja tu, utakufa mara moja. Lakini uking'ang'ana kwamba utaki kuzaliwa mara ya pili, unang'ang'ana na kuzaliwa mara moja, basi mauti ya pili inakusubiri. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndipo Yesu anaendelea kueleza kwenye ile Yohana 15. Tulifika pale mstari wa 9. Akisema hivi, kama vile baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Ndio tukawa tunasema, wewe utaki kukaa kwenye pendo la Yesu. Uko uliko ni wapi ambako unaamini ni kuzuri kuliko ndani ya pendo la Yesu? Wewe ambaye hujawahi kuingia kwenye pendo la Yesu, ingia leo. Mkubali Yesu leo. Uokoke leo, uingie ukae katika pendo lake. Na wewe ambaye ulishaingia katika pendo lake kama mimi nilivyoingia katika pendo lake, usitoke humo.
Usiwe kifaranga mtukutu. Unayetaka kuchungulia na huko nje kukoje? Nje kukoje kwani? Hakuna zaidi ya mwewe. Kwa kifaranga huko nje kuna mwewe. We mbona unataka kutoka kwenye pendo la Yesu unaanza kuchungulia nje? Uchungulia hata kwa sekundi mwewe atakudaka. Kwa wale ambao tumeingia katika pendo la Yesu tayari, ninawaasa tani kwina wasa kama Yesu alivyotuasa kwenye Yohana 15:9 anasema kaeni katika pendo langu. Unaenda wapi? Nje ya pendo la Yesu kuna mwewe anayezengea zengea vifaranga watukutwa wadake aende nao. Mstari wa 10 Yohana 15. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Aha. Kumbe kukaa katika pendo la Yesu sio tu kukaa na kupiga mluzi. Kukaa katika pendo la Yesu maana yake au kunahusisha kuzishika amri za Yesu. Watu leo hawataki, wale ambao walishakaa katika pendo la Yesu wameanza kuwa vifaranga watukutu. Wanaanza kuziasi amri. Wanaanza kuacha kuzishika amri. Lakini kukaa katika pendo la Yesu, ndugu zangu, sio habari ya kuimba Bwana asifiwe. Kukaa katika pendo la Yesu sio maana yake tu kusema tunaenda mbinguni. Kukaa katika pendo la Yesu kunahusisha kuzishika amri zake. Amesema hapa katika Yohana 15:10, mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Kwa hiyo kukaa katika pendo la Yesu, kubakia kwenye mbawa, chini ya mbawa za Mungu, ni pamoja na kuzishika amri. Kwamba kifaranga ukishafunikwa na mabawa ya mama, kunyanyuka kwako pale ni mpaka mama amefunua mabawa, anakuruhusu mtembee, anahakika ameshahakikisha usalama, ameangalia kote. Mungu amempa macho kuku ya kuangalia, kuona na kuhisi uwepo wa adui. Ameshaangalia kote, akiona hakuna mwewe karibu, atanyanyuka na inua mabawa yake, ndipo mnatoka mnaanza kutembea. Wewe mama kuku hajanyanyua mabawa. Umeanza kuchokonoa mabawa ya mama. Unatoka nje ya sheria za Mungu. Huwezi ukawa unakaa kwenye pendo lake. Anayekaa kwenye pendo la Mungu ni yule ambaye anazishika amri za Mungu. Yesu amesema hapa wazi wazi. Mkizishika, kwanza anasema kaeni katika pendo langu. Kinachofuatilia anasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Kwa hiyo kukaa katika pendo la Yesu, kudumu chini ya mbawa za mama kuku, ni pamoja na kuzishika amri. Kwamba hapa ndipo mahali salama. Usijifanye mjuaji kifaranga kwamba utanyanyua mabawa ya kuku utoke huko nje. Huko nje, ukisha toka huko nje, hauko salama. Ndio maana mama kuku anaamua kukuatamia. Lakini Mungu anasema mbona mmekataa? Wewe unelisikia hili neno, mbona umekataa kuatamiwa na sheria za Mungu? Mbona umekataa? Eh? Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura 22. Mstari wa 14 mpaka wa 15. Biblia inasema, heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. 15. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabudu sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Ninarudia. Ufunuo Yohana sura 22. Mstari wa 14 na wa 15. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje, mstari wa 15. Huko nje, wewe kifaranga mtukutu wewe,
ambaye unasema uwezo kakaa kaa unaatamiwa na sheria za Mungu, unataka kutoka nje ya sheria za Mungu. Wewe kifaranga mtukutu, sikiliza kilichopo huko nje. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hawa abudu sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Halo. Kwa hiyo wewe kifaranga mtukutu usiyetaka kuatamiwa na mbawa za sheria za Mungu, unaposema unatoka nje, unatoka nje mbawa za mama kuku, unaenda nje. Tumesoma hapa kilichoko nje. Kuna mbwa. Mbwa ni uasherati na uzinzi. Hapa Biblia imeongea lugha yake. Mbwa ni uasherati na uzinzi. Kwa hiyo wewe ambaye ni kifaranga mtukutu, unachoshwa kutulia chini ya mbawa za mama kuku, unasema jamani tashika sheria mpaka lini? Sheria. Mi leo natoka. Haya. Unafunua mbawa za mama kuku, unapekenyua, unatoka. Kwa hiyo kule nje unakoenda utueleze, unaenda kundi lipi? Maana nje kuna wazinzi na waasherati, yani mbwa. Kwa hiyo unaenda kuwa mbwa? Unaenda kuwa mchawi? Unaenda kuwa muaji? Unaenda kuabudu sanamu? Au unaenda kuupenda uongo na kuufanya? Yani uwezi ukakana katika haya. Wewe umechoka kukaa chini ya mbawa za sheria ya Mungu? Mungu ametaka mara ngapi kukukusanya? Ukae chini ya mbawa zake, ni chini ya sheria zake. Uongozwe na sheria zake. Wewe unasema unatoka nje, unakuwa kifaranga mtukutu. Unatoka nje. Aha. Ukitoka nje usitudanganye. Lazima haya utahusika na, yani unaenda kujiunga na haya makundi. Unaenda kuwa mbwa, unaenda kuwa mchawi, unaenda kuwa mzinzi, unaenda kuwa muuaji, unaenda kuwa mwabudu sanamu, unaenda kuwa mtu upendaye uongo na kuufanya. Biblia hapa imeongea kikubwa. Wapendao uongo na kuufanya. Yani unaupenda uongo na kuufanya. Wewe kifaranga mtukutu, unayeondoka kwenye sheria za Mungu, unaenda kuwa haya. Yani uwezi ukasema unaondoka tu chini ya mbawa za mama kuku afu utazagazaga tu. Hakuna kuzagazaga. Kwa sababu ukishatoka chini ya mbawa za mama kuku, mwewe lazima akudake. Halo? Tubuni. Kwa maana ufahamu wa mbinguni umekaribia. Ukishachomoza tu kutoka kwenye mbawa za mama kuku, hakuna swala la kuzagazaga. Yuko mwewe. Kumbuka mahali popote unapomona kuku ameatamia kimya vifaranga vyake, uwe na uhakika mwewe hayuko mbali. Na kisha hakikisha usalama, nimekuambia, ndipo ananyanyuka, wanaanza kutembea na watoto wake. Akisha hisi tu, wewe mwanadamu unaweza kaa kwenye lile eneo usione, lakini kuku ataona. Akisha hisi tu kwamba mwewe yuko eneo, yuko jirani, utamsikia anatoa ile ishara. Wote wanajikusanya, anainua mabawa yake, wanaingia, anafunika. Hujakaa sawa utamwona mwewe kwenye lile eneo. Haleluya. Shujaa msaaba inuliwe. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wewe kifaranga mtukutu, unapekenyua mabawa ya mama kuku, unasema umechoka kuatamiwa, unatoka nje. Unatoka nje ya sheria za Mungu. Unatoka nje ya utaratibu wa Mungu aliokuwekea. Unatoka nje ya usalama wa Mungu. Umeambiwa huko nje, kwa mujibu wa Ufunuo 22:15, hakuna kingine kilichopo huko nje. Yuko mwewe, mwewe mbwa, yuko mwewe wachawi, yuko mwewe uzinzi, yuko mwewe muuaji, yuko mwewe abudio sanamu, yuko mwewe apendaye uongo na kuufanya. Halo? Usituambie kwamba umetoka nje. Umetoka nje ya mabawa ya sheria za Mungu, alafu eti wala mimi niliondoka tu, natembea tembea huku nje. Unatembea tembea huku nje wapi? Kanuni ni kwamba kifaranga mtukutu akishatoka tu lazima kutane na mwewe. Na tumeambiwa hapa aina ya mwewe walioko wapi? Huko nje.
huko nje kuna mbwa, wachawi, uzinzi, uwaji, kuabudu sanamu na kupenda uongo na kuufanya. Na kuufanya uongo. Sasa wewe unapotoka nje, unachofurahia ni kuyafanya hayo. Unaenda kuwa muuaji. Unaenda kuwa muuaji. Unaenda kuwa mchawi. Unaenda kuupenda uongo na kuufanya. Yaani uwezi ukakosa kimoja hapo katika hivi. Ngoja ni kusomea Ufunuo Yohana sura 14. Ufunuo Yohana sura 14. Mstari wa 4 na wa 5. Hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu. Malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Mstari wa 5. Na katika vinywa vyao haukuonekana uongo. Wakamu nafikiri uongo ni kitu kidogo. Kuna kundi hapa ya watu wanasimama katika ufalme wa Mungu. Kinachowastahilisha, kwenye vinywa vyao haukuonekana uongo. Maana hawana mawa. Funua Yohana hiyo 14, mstari wa 4 na wa 5. Sasa, tumesoma katika ile Ufunuo Yohana 22:15. Wewe, kifaranga mtukutu, unayetoka nje ya sheria za Mungu, kwenye usalama. Unasema, nikitoka huku nje, nitachungulia. Hakuna kuchungulia, mwewe yupo tayari. Wewe umeatamiwa chini ya mbawa. Mahali popoto kio na kuku ameatamia vifaranga, kuna hatari hapo. Kifaranga mtukutu akiondoka tu, hakuna ukuchagua, lazima mwewe atamdaka. Hakuna kifaranga mwenye ujanja mbele ya nani? Mbele ya mwewe. Yani yuko nje mbawa za kuku. Kifaranga hana ujanja mbele ya mwewe. Atamdaka tu, na unalijua hilo. Ujanja wa kifaranga ni huko ndani ya mbawa za kuku. Akiwa kwenye sheria za Mungu. Ukiona mtu anatamba anasema shetani anifanyi lolote. Yuko ndani ya pendo la Mungu akizishika amri za Mungu. Wewe jaribu kutoka nje ya sheria ya Mungu. Anza kuvunja sheria za Mungu afu anze kutamba shetani anifanyi lolote, uone kitakacho kukuta. Lakini vifaranga nakwambia, wakiwa wameatanua kule ndani kwenye mbawa za mama yao, huko ndani huko utasikia chichi, kimwewe hicho akitufanyi lolote. Kimwewe kiko huko nje, kinakuwa kimwewe. Lakini akitoka, kifaranga akitoka kuna kimwewe. Kinalia tu kuyo, kinaishia. Kimesha dakwa kwenye nini? Kwenye shingo hapa. Anaondoka naye. Ani hakuna ujanja ukiwa unaishi nje ya sheria za Mungu. Shetani lazima atakutumia, shetani lazima atakugaragaza, na yeye ni mwizi, haji ila kuiba, kuharibu na kuchinja. Atakuchinja tu. Kwa nini unakuwa mtukutu? Kwa nini unakuwa kifaranga mtukutu unayeondoka kwenye mbawa za mama? Na wewe unajua huko nje yuko mwewe anasubiri. Hakuna kifaranga mjanja kwa mwewe. Ujanja wa kifaranga ni ndani ya usalama wa mabawa ya mama yake. Huko ndiko kwenye ujanja wa kifaranga. Ujanja wako, ujanja wangu ni tunapoishi katika pendo la Mungu, kama Yesu alivyosema, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu. Usituambie kwamba unaishi katika pendo la Mungu afu huzishiki sheria za Mungu. Kuna hasara ndugu ya kuchomoza kwenye mbawa hizi. Ukajitia wewe ni mjanja. Hakuna ujanja. Shetani atakuchukua kwa sababu uko nje ya usalama. Uko nje ya eneo la usalama. Umeingia kwenye eneo la hatari na umejiingiza mwenyewe. Mama kuku hajakufukuza. Hakuna siku Mungu amesema toka chini ya mbawa zangu. Hiyo siku haipo na haitakuwepo. Akishaamua kukukumbatia amekukumbatia. Akishaamua kukuatamia amekuatamia. Ni wewe ndio utatoka chini ya mbawa. Kwa kudai umechoshwa. Ulokole ni ushamba. Ushamba ni hivi, umae kuniona mimi. Wewe nione uone kama mimi ni mshamba.
Ulokole ndo maisha ya kisasa. Mtu yote mwenye maisha ya kisasa ameokoka. Yani ukizungumzia maisha ya kisasa yako ndani ya wokovu. Kwa sababu tunamjua Mungu, tunamfuata Mungu mwenye mambo yote, mwenye mambo ya kisasa kuliko mtu yoyote. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kuokoka sio ushamba. Kukaa kwenye dhambi ndio ushamba. Kwa maana unakuwa umetengwa na Mungu aliye hai, umetengwa. Kuokoka sio ushamba. Anayetaka maisha ya kisasa aokoke. Ninaishi maisha ya kisasa kwa sababu nimekaa katika pendo la Mungu. Huo ndio maisha ya kisasa. Kukaa katika pendo la Yesu ndio maisha ya kisasa. Kukaa nje ya pendo la Yesu, yani kukaa maisha ya dhambi, huo ndio ushamba wenyewe sasa. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kitabu cha Hosea sura ya 4. Kitabu cha Hosea sura ya 4. Mstari wa 6b. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Haya. Umeyasikia hayo wewe kifaranga mtukutu? Ambaye unadai kwamba umechoshwa kukaa kwenye sheria za Mungu. Umechoshwa kutenda yanayopaswa katika sheria za Mungu. Umechoshwa kukaa katika pendo la Mungu. Unaamua kutoka nje ya sheria za Mungu. Unasema unataka uonekane wa kisasa. Kukaa katika pendo la Yesu ni ushamba. Ndugu, nitakaa umo kwenye pendo la Yesu sitoki ngo. Na uzuri wa huyu mama kuku anayeitwa Mungu, hajui kumtoa kifaranga nje akamwambia toka nimekuchoka. Hicho kitu afanye. Wewe unayesema umechoshwa na sheria za Mungu, hutaki kufanya, umezisahau, umezitupilia mbali. Unaona Hosea anavyosema hapa? Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, kwa kuwa umeyakataa maarifa. Maarifa ni neno la Mungu. Mungu anasema ukikataa maarifa yake, na yeye atakukataa wewe. Halo? Ukijitia umesahau sheria ya Mungu, ulikuwa unaijua lakini sasa huitendi. Unajitia umesahau. Hutendi tena sheria ya Mungu. Unatenda yaliyokatazwa na Mungu. Unajifanya umesahau sheria ya Mungu inasemaje? Mungu anasema sio tu kwamba atakukataa wewe, lakini pia atakusahau wewe na watoto wako. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wewe ni kifaranga mtukutu unayechomoza nje ya mabawa ya mama kuku. Hakuna usalama zaidi ya hapo. Hakuna usalama zaidi ya sheria za Mungu. Hakuna usalama zaidi ya mbawa za mama kuku. Hakuna usalama kwa kifaranga. Wewe mbona unakuwa kifaranga mtukutu afu ukitoka huko nje unaenda kukutana na ghasia nyingi za dunia hii? Alafu unaanza kulia. Unamlilia nani? Ulitoka nje ya sheria za Mungu. Sikia nikwambie Yeremia anachosema katika sura ya 50. Yeremia 50 mstari wa 6 na wa 7. Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Wachungaji wao wamewapoteza. Kuna wachungaji wanaopoteza kondoo. Haya. Wamewapotosha milimani. Wamekwenda toka mlima hata kilima. Wamesahau mahali pao pa kupumzika. Mstari wa 7. Watu wote waliowaona wamewala. Yaani ukitoka nje ya malisho utaliwa. Mungu amekuweka kwenye malisho chini ya mbawa zake. Wewe ukitoka ujue utaliwa. Ndicho kinachozungumziwa kwenye Yeremia 57. Inaendelea. Na adui zao walisema, sisi hatuna hatia kwa kuwa hao wametenda dhambi juu ya Bwana aliye kao la haki, yani Bwana tumaini la baba zao. Yaani unapoondoka chini ya mbawa za Mungu, mahali kwenye usalama, unapoondoka kwenye sheria za Mungu, ukaanza kutangatanga mlima hadi kilima, adui lazima yani wewe unakuwa chakula cha adui. Maana hapa neno limesema wameliwa. Watu wao wanaliwa. Na adui anasema yeye hana hatia, akakufanya wewe kuwa chakula chake kwa sababu umemtenda Mungu dhambi.
Kwa hiyo unapomtenda Mungu dhambi, unapoondoka chini ya mbawa za sheria ya Mungu, wewe ni halali ya adui. Lazima akutende atakavyo. Na anasema hana hatia. Adui anasema hatuna hatia. Maana wao wametenda dhambi juu ya Bwana. Unapokuwa umetenda dhambi juu ya Bwana aliyekuwa amekuficha kwenye usalama, kwenye sheria zake, afu wewe ukaziacha sheria ukaanza kutangatanga huko nje, adui anakufanya lolote na hana hatia, kwa sababu umetenda dhambi, umeondoka chini ya usalama ule, umeondoka katika mwavuli ulio salama wa mbawa za mama kuku, umeondoka huko. Ukishaondoka huko, lazima uliwe, lazima ugaragazwe na adui, na adui anakuwa hana hatia kwa sababu wewe umemtenda Mungu dhambi. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Zaburi ya 57 mstari wa kwanza B. Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako hata misiba hii itakapopita. Nitaukimbilia, nimesema Zaburi ya 57 mstari wa kwanza B. Nitaukimbilia uvuli wa mbawa zako hata misiba hii itakapopita. Hii dunia imejaa misiba ya aina moja au nyingine. Ni mchanganyiko. Maisha ni mchanganyiko na mchakato wa misiba ya aina mbalimbali. Kiuchumi misiba, kwenye afya misiba, mahusiano misiba. Lakini hapa mwandishi wa Zaburi anatupa njia iliyo njema. Amefanya yeye uamuzi. Anasema atakimbilia uvuli wa mbawa za Mungu hata misiba hii itakapopita. Nikuulize wewe kifaranga mtukutu, wewe unajua hii misiba ya maisha itaisha, itapita lini? Kwamba itafika siku utasema hapa ndio mwisho wa misiba? Basi ujue mwisho wa misiba ni unapoondoka duniani. Kwa mpaka unapoondoka duniani, kimbilia uvuli wa mbawa za Mungu. Usiondoke humo. Usiwe mtukutu. Usiwe kifaranga mtukutu. Mimi sielewi. Unapoondoka kwenye usalama wa namna hiyo, Mungu aliye mkubwa namna hii, mwenye uwezo wa kukulinda na kukutunza na adha zote, alafu ukakimbia, ukaondoka. Sheria za Mungu unapozishika ni kwa faida yako. Halo? Sheria za Mungu unapozishika ni kwa faida yako. Unapobakia chini ya uvuli wa mbawa za Mungu ni kwa faida yako. Ni kwa usalama wako. Unamwacha huyu Mungu uende wapi? Unaondoka kwenye uvuli wa mbawa za mama kuku uende wapi kama sio kwa mwewe? Mungu huyu mwenye uwezo wa ajabu. Tunajua kwamba Mungu, tunasikia habari za madaktari bingwa wapasuaji na nini na nini. Ninawaheshimu na ninawapigia saluti. Lakini daktari bingwa mwanzilishi wa upasuaji ni Mungu mwenyewe. Alipofanya upasuaji wa kuchomoa ubavu kwa Adam, akamfanya mwanamke. Yani kwenye ule ubavu akamfanya mwanamke. Tunasoma nini pale? Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya pili pale. Jinsi upasuaji huu ulivyofanyika. Hebu twende haraka haraka wakati tunamalizia kipindi chetu. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Sura ya pili mstari wa 21. Bwana Mungu akamletea Adam usingizi mzito. Kama wanavyofanya madaktari wa sasa. Hawezi kukufanyia upasuaji bila nini? Bila kukuletea usingizi mzito. Haleluya. Naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutoa katika Adam, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adam. Tunaona Adam alipasuliwa na Mungu. Ukatolewa ubavu. Mungu anaweka nyama. Alafu biashara imeisha. Sioni Biblia ikisema baada ya pale Adam alienda kufunga kidonda. Sioni Adam akienda kufunga kidonda. Sioni Adam akienda kusafisha kidonda. Huyo ni daktari bingwa upasuaji anaitwa Jehova. Ana uwezo wa kupasua mtu alafu akamjaza nyama
alafu biashara imeisha pako vizuri. Hakuna kufunga kidonda, hakuna kusafisha kidonda. Ni Mungu mkamilifu mno. Unaondoka chini ya sheria za Mungu huyu unakoenda ni wapi? Wapi huko kwenye usalama? Kama sio kwa mwewe. Ninakumbuka mwaka 1990. Wakati najifungua mtoto wangu wa mwisho. Mtoto alikuwa mkubwa sana huko tumboni, madaktari wakaniambia huyu hutaweza kusukuma kwa kawaida. Itabidi upasuaji. Manake kwanza walifikiri ni pacha. Kila wanavyopima kwenye ultrasound wanaona ni mtoto mmoja, lakini daktari mmoja akasema hapana, pacha wana tabia ya kutudanganya. Wanalaliana kiasi kwamba ukipima mapigo ya moyo unasikia mapigo ya mtoto mmoja na huku wako wawili. Hawa watakuwa ni pacha waliolaliana, haiwezekani mtoto mkubwa hivi awe mmoja. Lakini nilipokuja kujifungua hakika alikuwa mkubwa, kilo 5 juu ya alama. Kwa hiyo katika ule upasuaji mimi nikamomba Mungu. Nikasema Mungu, naomba uniponye wewe mwenyewe. Ulipomfanyia Adamu upasuaji, sioni Adamu akiwa ameenda kufunga kidonda. Kilichotokea, niliambiwa baada ya ule upasuaji siku ya 7 nitatolewa nyuzi alafu nianze kusafisha kidonda na kufunga kidonda. Nurse aliyekuja kunifungua kunitoa nyuzi, amemaliza kutoa nyuzi akapiga kelele, akasema mama we, akakimbia. Sasa mimi nikafikiri sijui amekuta nini, maana kuna hadithi nyingi kwenye upasuaji. Huwa wanasema saa nyingine wanasahau mkasi, wanasahau gozi, si wanasahau nini huko ndani. Nikafikiri na mimi yamenikuta hayo. Akarudi na daktari aliyenifanyia ule upasuaji. Yule nesi anahema, anasema dokta angalia hamna kidonda. Dokta angalia, si ni wewe ndio ulimfanyia upasuaji huyu? Hakuna kidonda. Hello? Wewe ni kifaranga mtukutu? Baki chini ya mbawa za babako. Atakulinda na mambo usiofikiria. Nilifanyiwa upasuaji wa kupata mtoto alipotoka kilo 5. Wamefunga pale kidonda vizuri, wameshona. Siku ya kuja kutoa nyuzi kidonda kimepotea. Na mimi nikawa Adam. Hakuna kufunga kidonda wala kusafisha kidonda. Niko vizuri, kila wakibonyeza ile sehemu hakuna maumivu, hakuna usaha, hakuna nini. Hello? Huyo ndiye Mungu anayesema anataka kukukusanya chini ya mbawa zake. Mbona unakuwa kifaranga mtukutu wewe? Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mpendwa msikilizaji, kukuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 kutoka kipindi cha Taa ya Miguu, ni msimamizi wa kipindi mwinjilisti Godfrey Bakuza na mimi uliyekuwa naye hewani Sabina Gereja, tukisema kwa heri.